سنم كمان اليوم ما طيب وانا وين اعرفه من كي سافر اليوم ما موقفني هيك كفاني نيني Kuna pesa. Naitwa Zawara. Na najua kitu nyingi kufanya. Na nataka kuwasaidia. Na sasa wewe unataka aje? Simple. Kulipwa tu. Yo Tony. Sumpatie mzigo ya client 37. Na cheki mtoi ni mloyo kualiko. Sasa nipatie do. Msichana mzuri. Una haraka ya kwenda wapi? Wacha kunisikia time nipatie pesa.